Umbali na changamoto za miundombinu hazijawa kikwazo katika kuwafikia vijana wa kata ya Naalarami. Naalarami, kilomita kadhaa kutoka Monduli mjini, ziara ya mwenyekiti wa UVCCM wilayani Monduli Panel Tutunyo imebisha hodi hapa katika kata hii, huku wenyeji hapa wakimpo Elisha Palaleti ni diwani wa kata hii. Hapa anaeleza miradi ambayo inatekelezwa katika kata hii. Na hapa tuna miradi mitatu ambazo zinaendelea au naweza nikasema nne. Kwanza tuna mradi wa REA ambao umeme wa REA imeshawashwa. Na naamini baadhi ya wananchi wa kijiji cha Ngori kwa sasa wanatumia umeme huo. Mradi wa pili ni mradi ule wa sanati ambao kwa sasa iko kwenye level ya finish. Huo mtendaji ameshawasilisha na naamini tukitoka hapa na ninyi mtatembelea ili muwe na majibu sahihi. Ile muwe na majibu mtakayopeleka kwenye kikao chenu kama vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, mradi wa tatu ni barabara huu. Huu barabara tumeifungua barabara kilomita 3 kuunganisha kijiji cha Lengoriti na kijiji cha Nara, kijiji cha Engorika. Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa vijana UVCCM kata ya Naalarami akapigia msumari umuhimu wa miradi ambayo imekuwa ikitekelezwa katika kata hiyo. Kweli zama hizi awamu hii ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, hakika miradi imeshuka sana. Hii kata yetu ni kata mpya mwenyekiti. Lakini ni kata ambayo tokea uhuru tulikuwa hatuna mashule, hatuna zahanati. Hizo zahanati tunazozisikia ni za majuzi. Kwa hiyo tunapenda kurudisha shukrani kwa serikali ya CCM kwamba inatufanyia mambo mengi sana hapa. Vijana watapata nafasi wataongea, lakini kwa uhai na miradi ambayo inatekelezwa hapa na Naalarami, tuna kila sababu ya kuvusha Chama cha Mapinduzi kwa kishindo mwaka huu 2024 na mwakani tena 2025. Aidha, katibu hamasa wa vijana akawataka vijana katika kata hii kuwa wabunifu, lakini pia kuimarisha mshikamano katika chama hichi. Kwa hiyo mimi nipongeze kata ya Naalarami. Nimeona viongozi wengi wameshiriki leo, wenye vitu vya vijiji, wa matawi wameshiriki. Kwa tunaomba sana mwapigie makofi. Atamko leo mwenyekiti atakokwenda kuongea, ujumbe itafika kwa wananchi. Ifanyike vikao kule, lakini shirikisheni, msisahau vijana. Emirognono kijana ni. Msisahau vijana. Kwa sababu ndio vijana, lakini vijana naombeni pia mkao wabunifu wa miradi. Msipashika haya au vijana msiposikilia yale mema mazuri yanayofanywa na Chama cha Mapinduzi, tutaangukia pabaya. Lakini sisi vijana tusimame kwa imara. Mwenyekiti wetu wa vijana amesimama na ataendelea kusimama na vijana. Kwa hiyo kio munio, umoja ni arara. Endeleeni, kwa sababu mkiendelea na umoja huu melana kwa bank nara mara ingishu, tutakaa pamoja kwa sababu kila kitu imeshikimbonga na imenija. Kwa hiyo mimi nishauri tu hilo. Nuruddin Makamba ni katibu wa vijana katika wilaya ya Monduli. Lazima mpate kikao kama hichi, muambie wananchi kwamba serikali ya CCM imefanya haya na mpaka leo wanaona nini maendeleo kwenye hichi kijiji. CCM oye. Lakini la tatu, tumeona nguzo za umeme zimekatiza, zimepita juu ya maboma. Ndugu zangu viongozi wa Naalarami, tunaomba muhamasishe sasa wananchi waweze kuutumia umeme huu, wasione tu unapita hivi. Mheshimiwa diwani, muhamasishe wananchi watumie umeme unaopita kwenye maeneo yao. CCM oye. Aidha, mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM Panel Tutunyo akawataka wananchi wa kata hii kuhakikisha wanatumia umoja wa vijana. Tupo kwenye ziara ya ziara ya kikawaida kabisa, tembelea na kuona utekelezaji wa ilani ya CCM, lakini pia
uimarishaji wa jumuiya yetu ya umoja wa vijana. Pale mnapoletewa maendeleo, muweze kwanza kuyatumia kama inavyopaswa kwa kusimamia miradi hiyo ili ilete manufaa. Kama ni darasa linajengwa, watoto wapelekwe shule, wapate kusoma. Kwa sababu tunaleta maendeleo ili kupunguza ile hali kwa watu. Kwa hiyo wananchi wanapojengewa darasa wapewe wapeleke watoto shule. Ndio jamani. Kwa hiyo tuwapeleke watoto shule wasome. Maendeleo haya mnavyoona kama wenzangu walivyoshauri. Wameshauri miradi hii ya umeme tunavyoletewa tutumie maendeleo hayo kwa kufanya ama kufanya wiring kwenye nyumba zetu, wale ambao wapo karibu na hizi nguzo wanapopita. Kufanya wiring, mkishafanya wiring muwaombe TANESCO, lakini pia muwashirikishe viongozi wenu wa vijiji, hasa wa vijiji na vitongoji, ndugu wenye vitu wa vijiji, muhamasishe wananchi kutumia maendeleo yanayoletwa na serikali ya sisi.